Leo nilipata wasaa kutembelea BBA Camera Store ambako niliweza kujipatia kamera yangu kwa punguzo kubwa la bei. Hivi ushajiuliza unaenda kununua kamera na kitu gani ufanye baadaye? Unajua unaitumia vipi? Karibu. Siku leo tunakuangalia sehemu kuu muhimu za kamera, vipengele vyake pamoja na matumizi yake. Sehemu ya kwanza muhimu kabisa katika kamera ni sehemu hii ya hapa mbele, ambako ukifungua mfuniko wako utaona kama kuna kioo. Hakikisha na kuwa makini usije ukashika kioo hichi. Sehemu ya sensor, sehemu ambayo tutakuja kufunga lenzi yetu. Baada ya hapo tutafungua mfuniko wa lenzi. Ukitaka kuweka lenzi katika bodi yako, unatakiwa angalie alama hii kama unaiona hapa, kuna alama nyeupe. Pia na hapa katika lenzi, katika kamera kuna alama nyeupe. Hivyo ukitaka kuweka lenzi unatakiwa ulinganishe alama hizi mbili. Utalinganisha kama hivi, kisha utapeleka mkono wa kulia. Ukipeleka mkono wa kulia utasikia kama kuna switch imelia kwa ishara kwamba lenzi yako tayari imebana katika bodi. Ukitaka kufungua itabidi ubonyeze switch hii unaiona hapa, kisha utarudisha peleka mkono wa kushoto kama unaona hivi. Baada ya kuweka lenzi yako, sehemu ya pili muhimu ni sehemu ya betri. Kwa maana kamera haitaweza kuwaka bila kuwa na betri. Na betri inawekwa sehemu hii. Utaona wameandika battery open. Kwa hiyo ukibonyeza switch hii kwenda chini, utaweza kufungua. Huko ndo tunaweka betri. Mfano kama nachukua betri hii, nita insert. Angalia hapo zimekaaje, utaona huko ndani kama kuna vipinipini. Kwa hiyo lazima viende sawa na hii sehemu unaona hivi hapa katika betri. Utaweka betri kisha utafunga mfuniko wako kama unavyoona hivi. Sehemu ya tatu muhimu katika kamera ni sehemu ya kadi. Kwa maana huwezi ukarekodi ama kupiga picha zako bila kuwa na kadi. Hivyo unahitaji kuwa na kadi. Na kadi utaweka sehemu hiyo imeandika kadi open. Utafungua kisha utachukua kadi yako. Sehemu ya kadi hapa ya mfuniko wa kadi watakuonesha ni jinsi gani kadi inatakiwa iingie. Hivyo utaweka sawa na jinsi walivyokuonesha. Mfano kama hapo umeona kadi imekaa hivi, na mimi nitaweka kadi yangu kuingiza kama inavyoonesha hapo, kisha utaweka na utafunga. Sehemu kuu ya 4 muhimu katika kamera ni sehemu ya switch ambayo unaona hapa. Utaitambuaje sehemu hii? Sehemu hii utaitambua kwa kuangalia sehemu iliyoandikwa on na off, kwa sababu kamera zinatofautiana. Kuna kamera zingine switch yake imekalia hapa juu, kuna zingine ambazo imekalia mkono wa kushoto, na kuna kamera zingine switch imekalia maeneo ya chini hapa. Hivyo utaangalia sehemu ambayo imeandikwa on na off, sehemu hiyo ndio sehemu ya switch. Hivyo ukibonyeza on basi kamera yako inawaka, na ukibonyeza off kamera yako inazima. Kuna vitu vingine muhimu ambavyo unatakiwa uvifahamu katika kamera. Mfano kama tunavyoona hivi, kuna sehemu nyingine ambazo ni muhimu kama unavyoona hapa katika kamera yangu. Nikianza na sehemu ya juu kabisa hapa. Sehemu ya juu, sehemu hii ya kwanza hapa, hii ni sehemu ya kuweka speed light ama kuweka taa ama kuweka trigger. Siku zingine tutaenda kuona ni jinsi gani inaweza kutumika. Pia mkono wangu wa kushoto huku kuna switch ambayo imeandikwa kama alama kama ya radi hivi au umeme, electric current. Switch hii ni ya kufungulia flash, na flash inapatikana sehemu ya juu hapa. Kwa nikibonyeza unaona kama flash imefunguka. Hii ndio flash hapa. Unaona hiyo ni flash inapatikana hapo juu. Button nyingine muhimu kabisa ni ipo upande wa hapa wa kulia mbele, hii unaiona hapa. Button hii ina kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kupiga picha, na kazi ya pili ni kutafuta focus kama utakuwa umeweka autofocus katika lenzi yako. Mfano ukiangalia katika lenzi hapa kuna sehemu imeandikwa AF na MF. Hii AF maana yake ni autofocus kama unavyoona hapa, na hii MF maana yake ni manual focus. Na button hii ya chini hapa ni ya stabilizer, kwamba ili kuzuia mitikisiko kama hivi. Nikitaka nizuie mitikisiko wakati na rekodi nitaweka stabilizer on, na kama sitataka kuzuia mitikisiko basi nitaweka stabilizer off.
Hizi pia ni sehemu nyingine muhimu kuzifahamu. Baada ya kuangalia batani hizi, kuna batani nyingine kuu muhimu sana kuifahamu. Batani hii inakuwaga imewekewa doti jekundu. Batani hii unavyoiona hapa yenye doti jekundu, batani hii ina kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza, kama utakuwa katika video mode. Video mode kwa mfano hapa nikibadilisha weka hivi. Kama nitakuwa katika video mode, batani hii itafanya kazi ya kurekodi. Na kama itakuwa katika sehemu mode ya picha ya kawaida, kama unavyoona hivi, batani hii nikibonyeza italeta live view. Kwa hiyo hii ndo kazi kuu ya batani hiyo, kwamba aidha kurekodi ama kufanya live view. Sehemu kuu nyingine muhimu katika kamera ni sehemu ya gurudumu hili la juu hapa, kama unaliona. Gurudumu hili lina modi tofauti tofauti. Kama unavyoona hapa, kuna hii nyingine imeandikwa A+, maana yake ni scene intelligent auto. Kuna hii nyingine kama flash. Hii mode hii inaitwa flash off. Kwa kama utataka kupiga picha zako bila kutumia flash, utaweka katika mode hii. Mode nyingine imeandikwa CA ambayo inaitwa creative auto. Hii yenyewe itakuwa inafanya auto, unapiga picha au video kutumia auto. Mode inayofuata umeona kama kichwa cha mtu, kwamba hii ni portrait. Mfano hivi kiona hapa itakopo ni portrait, kwamba zile kama utakuwa unapiga picha basi ni zile fupi fupi. Mode inayofuata hapa ni landscape. Kama utakuwa unapiga picha za kama mandhari, mazingira, siji milima nini, utaweka mode hii. Mode inayofuata hii hapo unaona kama kijani hapo, hii inaitwa ni close up. Na mode nyingine inayofuata hii close up, mode hii kama utakuwa unapiga picha zile za karibu pia. Mode nyingine kama unaona mtu anakimbia, hii ni mode ya sports. Kama utakuwa unapiga aidha watu wanafanya mazoezi au watu wanacheza mpira, basi utatumia mode hii ili kuweza kucapture. Mode nyingine imeandikwa SCN ama special scene. Hii pia inategemea kwamba ni scene gani ambayo unahitaji kuitumia. Kwa hiyo mode hizi zote ni za auto, kwamba yenyewe moja kwa moja itakupelekea katika setting fulani. Hivyo kuna modi kuu ambayo unahitaji kuifahamu, ambayo inaitwa manual exposure au manual mode. Modi hii tunaenda kuangalia siku nyingine kwa undani zaidi, kwa sababu ina vitu vikuu vitatu pia ambavyo unahitaji kuvifahamu katika kutumia mode hii. Lakini kwa leo unaweza kutumia mode hii ya scene intelligent auto au auto mode katika picha zako. Sehemu nyingine ya muhimu ni sehemu ya ISO. Kama unavyoona hapa nimebonyeza, nimeona kuna namba tofauti tofauti, kwamba kuna auto na mpaka hii ya mwisho kabisa ni 12800. Hivyo unapoongeza namba inamaanisha kwamba kiasi cha mwanga katika kamera yako inaongezeka, na unapopunguza kiasi cha mwanga katika kamera yako inapungua. Kwa mfano kama nikiweka hapa ISO ya 100, nikiweka hivi utaona kama kuna giza. Alafu kibadilisha niweka ISO kubwa kabisa ya mwisho, kija kuangalia hapa utaona kwamba kama mwanga umezidi. Hivyo ndio jinsi ISO inaweza kufanya kazi. Na kitufe kingine muhimu sana ni hili gurudumu naloliona hapa mbele. Gurudumu hili lina kazi ninaweza kusema lina kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kupunguza ama kuongeza shutter speed. Ninapopeleka hivi unaona hapa kwenye hizi namba hapa shutter speed inapungua. Ninapopeleka kulia shutter speed unaona kama inaongezeka. Kazi nyingine muhimu ya gurudumu hili ni kuscroll, kupeleka mbele ama kurudisha nyuma. Kwa mfano nikibonyeza hii button ya menu, nikibonyeza na gurudumu hili unaona kwamba inabadilika. Kwa hiyo gurudumu hili ndo kazi yake kama hizo. Button nyingine muhimu kuifahamu ni button hii unaiona hapa chini, ina alama kama ya play. Button hii kazi yake ni kupreview. Kwa mfano nikapiga labda picha hivi, kwa button hii inatumika kupreview. Button hii kibonyeza hapa unaona ina preview. Button nyingine ni ya kushoto kwako hapa, ama imeandikwa kama dustbin. Button hii kazi yake ni kudelete. Kwa kama utakuwa umepiga kitu au umeshoot kitu unataka kukifuta, utatumia button hii. Button nyingine muhimu kuifahamu ni hizi zilizokaa hapa. Button hizi 1 2 3 4 5. Button hizi pia ni muhimu kuzifahamu. Hii ya juu WB ni button ya white balance. Kwa hiyo kama unahitaji mwanga wa aina tofauti tofauti, utabonyeza button hii ya white balance, ambako utaenda kuona white balance tofauti tofauti. Siku nyingine nitaenda kuongelea hizi white balance zote zinafanyaje kazi na zina muonekano upi. Button nyingine muhimu ni hii button imeandikwa AF. AF
ni au unavyosema kwamba aina ile ya focus au AF operation. Kwa hiyo kama utakopo nataka labda all focus, naweza kubonyeza hapa. Kama ni one shot tunabonyeza hapa, kama ni all CV unabonyeza hapo. Kuna button nyingine muhimu kuifahamu, button hii ya chini hapa inaitwa picture style. Picture style ni sawa na kama hivi mode ya huko unavyoona kama hizi mode tofauti tofauti. Kwa hiyo picture style inaweza kuwa kuna hii auto, kuna standard, kuna portrait, kuna landscape, kuna neutral. Kwa hizi zote zinatofautiana na zinaleta matokeo tofauti tofauti. Siku nyingine tutaenda kuangalia kwa kimoja kwamba zinafanya vipi kazi na zinaleta matokeo gani. Na button ya mwisho kabisa ni button hii ya kushoto hapa, ni drive mode. Kwa hiyo kama utataka shot labda single shot utabonyeza hapo. Kama utataka kamera yako ipige shot nyingi utabonyeza hapa, au kwa nasema continuous shot. Kwa mfano nikipiga, kwa hii ni baadaye nikija kupreview utakuta kamera imepiga shot nyingi. Kama nitataka kupiga kutumia time, naweza kubonyeza hapo kwenye self timer. Na button hii katikati ya kuset, kwa mfano kama nibonyeza hapa, nataka labda hii ya cloud, nikitaka kuset, nitaka ikae na nabonyeza button ya kuset hapa, keka okay, basi inaenda kwenye mode hiyo. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifahamu, kuna port hizi huku katika kamera. Nikifunga hivi, kuna port huko katika kamera ambapo kuna port mbili hapa. Umeona kuna digital ama imeandikwa kwa ndani hapo, imeandikwa AV out. Batani hii port hii ina kazi nyingi, lakini kazi yake ya msingi sana kama utahitaji kuhamisha mafaili direct, kwa mfano kutoka kwenye kamera yako kwenda kwenye kifaa chako, aidha ni kompyuta, utaweza kuhamisha kwa kutumia port hii. Mfano kama hapa nina waya huu ambao naweza nikauchomeka hapa USB. Ukichomeka hapa, mwisho wa siku una uwezo wa kuhamisha kwenda kwenye kompyuta yako. Kuna sehemu ya pili hapa, ni sehemu ya HDMI out. Kama utahitaji ku preview kwenda kwenye screen nyingine kwa live view, basi utatumia port hii ya HDMI out. Port nyingine muhimu, port hii hapa imeandikwa mic. Mfano kama hapa niko na mic, nikuoneshe jinsi gani ninaweza kuweka katika port hiyo. Mfano kama hapa port hii imeandikwa mic, naweza kuchomeka hivi kama unavyoona hapa kwamba port hii ni kazi yake ni kuweka mic. Kushoto kwake hapa kuna port nyingine kama ya remote. Hii sana kama unatumia remote control, hizo unatumia tuseme trigger ambayo unataka kutumia ile remote, na utabonyeza utaweka pin hapa. Hizo ndo port muhimu za kuzifahamu katika kamera. Sehemu ya chini ya kamera umeona kama kuna kama screw, kama kuna tundu, tundu sio screw, kuna kama tundu. Tundu hili lina kazi kuu moja, naweza nikasema kazi yake kuu muhimu ni kufunga kamera yako katika either stand ama na vitu vingine vinavyofanana na hiyo. Ndio nitaweka hapa. Kitu kingine muhimu cha kukifahamu katika kamera, sehemu hii ya menu ambayo inapatikana settings zote. Sehemu nyingine muhimu kuifahamu na sehemu ya mwisho kwa leo ambayo nitaenda kuielezea ni sehemu hii hapa, unaona imekaa kama jicho. Sehemu hii inaitwa viewfinder. Sehemu hii ndio sehemu ambayo ukiwa unataka kupiga picha, hautaki kutumia live view kama nilivyokuonesha hapa kwamba utabonyeza hii kupata live view. Sasa sehemu hii ukiweza kuchungulia utakuwa unaona subject yako. Kwa hiyo utakapokuwa unapiga picha na kushauri tumia viewfinder wakati unapiga picha yako. Unachofanya wewe utachungulia tu hapa, na ukichungulia hapa utaona kitu kinachoendelea mbele huko. Hizo ndio sehemu kuu muhimu za kamera. Tutorial hii imedhaminiwa na BBA Camera Store pamoja na Mackenzie Photo Equipments. Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya production, watembelee katika peji zao za Instagram. Pia kama utakuwa umependa video hii, like. Pia kama utahitaji watu wengine wajifunze, usiache kushare. Kitu kingine ni kukumbushe muhimu sana, usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on notification kwa sababu ya matukio haya mazito kila siku. Kama utakuwa umependezwa na video hii, usiache kubonyeza like. Vile pia kama utataka watu wengine wajifunze, basi share. Pia usisahau kusubscribe video hii ambayo kama utakuwa umependezwa na video hii, basi usiache kulike. Pia kama utahitaji watu wengine pia wajifunze, nimesema pia mara mbili. Yo, it's your boy director Mackenzie, all the way from BBA Camera Store. Usisahau kusubscribe, like, comment and share katika video zetu. And of course I'm the main director Mackenzie. So naomba subscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu.
turn off the notification. Nimesemaje hapo?